Elon Musk ni kijana mwenye umri wa miaka 46, aliyezaliwa huko Pretoria, Gauteng, Afrika ya Kusini, ambaye kwa sasa makazi yake ni huko Bel Air, Los Angeles, California, nchini Marekani. Elon Musk ana uraia wa nchi tatu ambazo ni Afrika ya Kusini, Canada na Marekani. Elon Musk ni mwanzilishi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya SpaceX inayojishughulisha na masuala ya anga kwa kufanya safari za kwenda angani kwa ajili ya shughuli mbalimbali, ambapo mpaka sasa ndio kampuni pekee ya anga iliyofanikiwa kupeleka roketi huko angani kwenye satellite na kuirudisha duniani ikiwa salama usalimini. Aidha, SpaceX inaendelea na maandalizi ya kutengeneza roketi itakayoweza kufikia sayari ya Mars kwa ajili ya kuanzisha maisha, ambapo roketi ya kwanza inategemewa kuondoka duniani kuelekea huko sayari ya Mars mwaka 2022. Elon Musk pia ni moja kati ya waanzilishi wa kampuni ya kutengeneza magari yanayotumia umeme wa jua badala ya mafuta ya petroli au diesel inayojulikana kama Tesla Motors, ambapo pia yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo. Magari haya yana uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 600 kabla ya kuchajiwa tena, ambapo inachukua wastani wa kama dakika 20 kujaza chaji ya kutosha kwenye gari. Japo kwa sasa wanaendelea kujitahidi kuhakikisha linafikia angalau kilomita 1000 kabla ya kulichaji tena katika vituo vyao vya kuchajia wanavyoendelea kuvijenga kwa kasi sana. Elon Musk pia ni miongoni mwa waanzilishi na mwenyekiti wa kampuni ya Solar City, pia ni mmoja kati ya waanzilishi wa kampuni ya Zip2, pia ndiye mwanzilishi wa kampuni ya Xcom inayoungana na kampuni ya Confinity na kuitwa PayPal inayojulikana hadi leo. Hakika Elon Musk ni bilionea ambaye ushawishi wake unaongezeka kwa kasi sana duniani. Elon Musk ndiye aliyevumbua wazo la Hyperloop, ambao ni usafiri unaokuwa kwa kasi kuliko usafiri wa ndege, wazo linaloendelea kufanyiwa utafiti kuona utekelezaji wake. Bilionea huyo yupo kwenye mpango wa kutengeneza ndege zitakazokuwa zinatumia umeme. Hakika kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa huyu kijana bilionea anayekuja kwa kasi sana katika kuibadilisha dunia. Daima hatupaswi kuogopa kuwa na ndoto kubwa ya kiwango chochote, ili mradi tunatengeneza utaratibu wa namna ya kuifikia pasipo kukata tamaa. Elon Musk amekuwa akiwaumbua kila kukicha wale wanaomkatisha tamaa kwamba kitu fulani hakiwezekani, akipambana hadi kukikamilisha. Wapo waliomwambia magari yanayotumia umeme wa jua hayatafaa na hayawezekani kiuhalisia kwa kuwa nishati hiyo haiwezi kusukuma gari kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa anaendelea kuwanyamazisha kupitia magari bora ya kisasa yanayoonekana ya karne ya 21 yakinunuliwa kwa kasi ya ajabu. Elon amefanikiwa kupunguza gharama za kwenda angani kwa asilimia kubwa, kiasi kwamba anahatarisha biashara za makampuni mengine ya kwenda angani kutokana na gharama nafuu anazotumia ukilinganisha na kampuni nyingine ambazo zilikuwa zinamkejeli. Nenda popote panapowezekana kuhakikisha unatimiza ndoto yako. Usikubali kabisa kulala au kukata tamaa kwa sababu za kimazingira. Kumbuka bilionea huyu alizaliwa Afrika ya Kusini na akaona kwamba ni changamoto sana kutimiza ndoto zake ndani ya Afrika Kusini. Hivyo alimshawishi sana baba yake ahamie Marekani bila mafanikio. Baadaye, baada ya elimu ya sekondari, alihamia Canada akatafuta uraia huko, ambapo ulimwezesha kuingia Marekani na kupata uraia wa Marekani, kisha kuweza kufanya mengi aliyoyafanya na anayoendelea kufanya mpaka sasa. Tujitahidi kusoma kwa bidii ili tufahamu angalau kwa kiasi mambo mengi kadri inavyowezekana. Kwani kwa kufahamu mambo mengi na uwezekano wa kufanikisha mambo hayo, itatusaidia kuwa na mawanda mapana ya kuchagua mambo ya maana zaidi na kufanya au hata kumshawishi mtu mwingine ikiwa tutaona yanafaa. Elon Musk alikuwa anasoma sana angali akiwa mdogo. Muda wake mwingi ulikuwa ukiishia maktaba. Siku zote tujitahidi zaidi kujenga urafiki na watu ambao wana michango chanya kwetu na wanatupa ushauri namna ya kutimiza ndoto zetu, huku tukijiepusha na wale wanaotukejeli na kutukatisha tamaa. Ni vyema tukafanya kazi kwa bidii sana. Elon Musk kuna wakati hujikuta akilala na kuamkia kazini, kwani mchakato wa kuzifikia ndoto zetu sio lele mama. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kuanguka na kufilisika kabisa. Hatuna budi kujiandaa kwa hali yoyote na katu hatupaswi kukata tamaa. Tujitahidi kupambana mpaka pumzi ya mwisho,
huku tukizifungua akili zetu kufikiria zaidi na zaidi. Wahenga hawakukosea waliposema penye nia pana njia. Hatuna budi kupambania ndoto zetu na katu asiwepo mtu yoyote wala kitu chochote cha kutuzuia. Tutambue kuwa kushindwa ni sehemu ya safari, bali sio mwisho wa safari. Tunapokuwa na malengo au ndoto ya kutimiza kitu fulani, kamwe hatupaswi kuangalia ni nani anaweza au nani alishindwa jambo hilo kabla yetu, bali cha msingi ni kuwa tumejiridhisha kwamba tupo sahihi. Niliyekuletea simulizi hii naitwa Nurdin Special Kabwanga kwa kushirikiana na Tadei Mauki.